Assalamu alaikum, karibuni Farwat'S Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika chips masala tamu sana. Kwa hiyo mahitaji ni kama yafuatayo: viazi kilo 2 ambavyo kwamba nimevichambua maganda nikavikatakata kama hivyo, nikaviosha vizuri nikavikata kama hivyo. Alafu pia kuna tomato, utatumia tomato 2 kubwa, utazikata ndogo ndogo. Carrot 1 kubwa iliyokatwa kwa urefu kama hivyo mnavyoona. Pilipili boga 1 kubwa ambalo kwamba pia limekatwa kwa urefu. Alafu pia kuna dania 1 na kitunguu maji 1 kikubwa. Pia kuna curry powder kijiko 1 cha chai. Kitunguu saumu kilichosagwa kijiko 1 cha chai. Pilipili ya unga takriban kijiko 1 cha chai hivi, ama unaweza ukaweka kulingana na mapenzi yako, au pia usiweke kabisa, sio lazima kama hupendi pilipili. Alafu pia kuna chumvi kiasi, tomato ya mkebe au nyanya ya kopo kijiko 1 na nusu cha mezani, na pia kuna tomato sauce kiasi. Kwa hiyo utaanza kwa kukanga chipsi zako, utazikanga mpaka ziwe kavu, kwa sababu mapishi haya chipsi zikiwa kavu ndio vizuri zaidi. Kwa hiyo hakikisha chipsi zako unazikanga mpaka zinakuwa kavu vizuri, zinakauka vizuri. Na baada ya chipsi kuiva vizuri na kukauka vizuri, utazitoa kwenye mafuta uziweke pembeni. Alafu utaendelea kukanga chipsi nyingine mpaka umalize chipsi zote. Alafu utaziweka pembeni uendelee na matayarisho mengine. Kwenye sufuria weka mafuta ya kupikia, na yakishashika moto weka kitunguu maji ukikangi. Na kitunguu kikisha kuwa kama hivi, sio lazima kiwe golden brown. Kwa hiyo kikifikia kama hivi, unaweza ukaweka kitunguu saumu na curry powder uzikange vizuri, na hakikisha wakati wa kuweka kitunguu saumu na curry powder unapunguza moto, unakuwa mdogo mdogo. Kwa hiyo baada ya kuzikanga kwa takriban sekunde 10 hivi, utaweka carrot, dania pamoja na pilipili boga. Pia ukoroge vizuri, usipike kwa takriban sekunde 30. Kisha weka zile tomato za madonge na pia weka tomato ya mkebe. Kwa hiyo utaweka alafu ukoroge vizuri. Alafu pia utaweka chumvi ukoroge vizuri. Kisha utafunika uweke moto mdogo mdogo, uache tomato ziendelee kuiva. Kama mnavyoona tomato zimeiva na pia zimelainika. Kwa hiyo unaweza ukazibonda bonda ili kuzilainisha zaidi. Kwa hiyo sasa weka pilipili ya unga na pia weka tomato sauce ukoroge vizuri. Sasa weka chipsi uzichanganye vizuri, ukoroge vizuri, uhakikishe zinachanganyika vizuri na ule mchanganyiko wa tomato. Kwa hiyo unaweza ukazikoroga kama hivi na kijiko, lakini hakikisha huzibondi bondi, zinafaa zibaki nzima nzima. Kwa hiyo hakikisha unazikoroga kwa taratibu, au pia unaweza ukazirusha kama vile kurusha kaimati, unaweza ukazirusha kama vile ili kuepusha kubondeka bondeka. Na kama utazikoroga basi hakikisha unakoroga kwa makini ili usizivunje vunje. Na baada ya hapo chips masala ziko tayari. Kama mnavyoziona zinavutia sana, na hizi chips masala ni tamu sana. Kwa hiyo kama hujawahi kujaribu kupika kwa njia hii,
basi unaweza ukajaribu kupika kwa njia hii na ujionee matokeo yake, kwa sababu ni njia ambayo kwamba inaleta matokeo mazuri sana. Na unaweza ukala chips masala zako kwa kuku wa kuchoma, nyama ya kuchoma au chochote ambacho kwamba utapendelea kula na chips masala hizi. Na pia unaweza ukanywa na juice aina yoyote ambayo kwamba utapendelea. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na kwaherini.